kufanya mtihani tunahangaika watu ambao tusiokuwa na akili. Guys, hakuna kitu kinaumiza kama umefanya mtihani umemaliza ile una relax unasikia mwenzako anachonga penseli pembeni. Sha, sha, sha. Kwani kuna sehemu ya mchoro? Unajipa moyo. Labda ameamua kukomplicate maisha. Ile unachukua mapepa kuangalia, mwalimu anaingia anyone graph paper. Mungu wangu. Kuna hadi sehemu ya graph.